Alhamdulillah, awamu yetu ya kwanza tumeimaliza, sasa hivi tumekusanyika kwa ajili gani? Watu tumekusanyika uwanja wa Taifa, najua kabisa moja kwa moja tumekusanyika kwa ajili gani, lakini hapa kuna namna nyingi na kuna namna mbalimbali. Kwa hiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema afatul ilmu an-nityan wa idha'atuhu an tuhaddith bihi ghayra ahli. Kwa hiyo kila mahala kuna misemo yake na kuna mambo yake. Kwa hiyo sasa hivi tamkaribisha shekhe wangu Sheikh Athman Dheer, mwanachuoni naye atazungumza yapo maneno mawili matatu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumwambia zungumze nini, lakini kama halipo iliyoweza kuitanguliza basi tupoteze muda. Falitafadhal mashhur, ukae utulie, japokuwa tutafanya mambo mengine, lakini tutafanya kimya kimya, ili nani kama pesa ya kutika maneno mazuri na ndio itakuwa na faida. Ukiondoka hapa mimi niweze kamani mshindo wetu kalia kufadhal mashhur. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. الذي أنفذ في ملكته الأحكام وأجرى بمشيئته أقلاما وحذر على الأنام حمام وأنزل على نبيه المقصود بالكرامة يقول النص ذلك بالموت وإنما يقول الكرامة والصلاة والسلام على نبيه الرحمة وعلى آله وصحبته هداة الأمة. أما بعد قال الله تعالى وهو أصدق القائلين جل جلاله تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. وسئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن أدب الناس فقال أكثرهم الموت مثل الشعر. فقال يكتبه الله سبحانه وتعالى فمن يزداد علما نعمان وكذا لمن شر من محمد صلى الله عليه وسلم الحقيقه بكل اسلام almuradi kwa kila mmoja anapokuzwa na kwa upande wake tunakusanyika hapa na kukumbuka kifo chake, tunalikumbuka pengo lake, nafasi yake kubwa aliyokuwa ameichukua wakati wa uhai wake katika mapambano na ulimwengu kupitia uwanja aliojaliwa na Mwenyezi Mungu wetu. Tunamwombea dua Mwenyezi Mungu Subhanahu ajalie kaburi lake, amuondoshee adhabu, asamehe kumbwao zake.